Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, kwa mara nyingine tena kama tulivyokuelezeni kwamba mnakumbuka ya kwamba tunao musabaka mkubwa sana ambao unakwenda kufanyika katika jiji la Bujumbura hapo Buterere, Masjidud Da'i, uwanja wa Laidi, ambao kutakuwa na musabaka kama mlivyosikia kwamba mshindi wa kwanza ni kwa mara ya kwanza atapokea kiwango cha milioni 10. Hivyo basi, na pia ni kwa mara ya kwanza kuwapokea watu kutoka nje ya nchi, na miongoni mwa wale ambao tuliotarajia kutoka nje ya nchi ni majaji, ambapo tuna majaji wawili ambao wataka kutoka Tanzania, nchi jirani, na hivi tunaongea tayari mmoja amekwisha tua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Melchior Ndadaye Bujumbura, ambaye ni ndugu yetu bwana Hashim Madenge. Tunasema sana ndugu yetu, karibu sana katika nchi yetu ya Burundi. Jihisi huko nyumbani shekhe, karibu kwa kweli insha Allah. Naam, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za khairi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote ninamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuniwezesha kutua ndani ya nchi hii jirani pendwa kabisa, nchi yetu ya Burundi, katika jiji hili la Bujumbura, katika uwanja wa kimataifa ulioko hapa Burundi, Melchior Ndadaye, nikiwa nimepokelewa na ndugu yangu Al-Habib Sheikh Zubair Bizimana pamoja na Sheikh Musa Pedaye. Nimefurahi sana na nimeshuka salama alhamdulillah ndani ya majira haya ya mchana wa dhuhuri, na niko tayari kwa ajili ya kushirikiana na ndugu zangu wa nchi hii ya Burundi katika jambo la Qur'ani, katika jambo la khairi, katika siku ya Jumapili ndani ya eneo la Bujumbura, maeneo ya Buterere. Ahsantum wa jazakumullahu khairan. Nimefurahi kushirikiana nanyi katika jambo hili adhim. Ndani ya jiji hapa na Bujumbura. Shekhe, kwanza tunakaribisha sana katika nchi yetu pendwa hii. Asante sana. Na nadhani hali ya hewa sio tofauti sana na nchi yetu ngeni ya Tanzania. Ni kweli. Mimi ningependa kuuliza swali. Naam. Ni kwa mara ya ngapi sasa unafika ndani ya nchi ya Burundi? Asante. Kiukweli katika nchi ya Burundi ni mara yangu ya kwanza. Sijawahi kukanyaga ardhi hii, lakini kwa mwaka huu ndio mara yangu ya kwanza kuja katika nchi hii ya Burundi. Na ni Qur'ani ambayo imekuleta katika mashindano ya Qur'ani imekuleta ndani ya nchi ya Burundi. Nadhani ni watu wa Qur'ani sana ambao wapo ndani ya nchi ya Tanzania. Kwa nini achaguliwe Sheikh Hashim Madenge pekee? Allahu Akbar. Kwanza nishukuru kwa uchaguzi huu ambao umefanywa na viongozi wangu kule nchini kwetu Tanzania, lakini ikiwa ina maana au sababu, labda ni kwa sababu nimeshiriki sana katika mambo ya Qur'ani. Kwanza katika kushiriki mimi mwenyewe kama mshiriki au mshindani, lakini pia kuwa katika sehemu ya majaji ambao tunahukumu mashindano mbalimbali ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Kuna ambaye anatufuata hapa katika TV zetu hizi tofauti za dini ambazo zinapatikana ndani ya nchi yetu hii pendwa ya Burundi. Anataka kumfahamu Sheikh Hashim Madenge, amezaliwa wapi, masomo yake ni aje, na mengi zaidi kuhusiana na Sheikh Hashim Madenge anataka kufahamu. Unaweza kumwambia lolote ambaye anatufuata hapa katika TV zetu? Shukran. Majina yangu ni Hashim Uthman Umar Madenge. Ni mzaliwa wa jiji la Dar es Salaam katika nchi yetu ya Tanzania.
na nimesoma katika madaris zilizoko pale Dar es Salaam. Masomo yangu ya awali ya dini nilianza ndani ya Madrasatur Rahma al-Islamiyya chini ya Sheikh al-Alim al-Allama al-Marhum Sheikh Hussein ibn Sultan. Baada ya hapo nikajiunga na chuo cha Kiislamu cha Kimisri Markaz al-Islami al-Masri na kumaliza katika marhala ya athanawiyya, lakini pia nimesoma kwa mashekhe mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania, akiwemo marhum Sheikh Muhammad Eid Muhammad pamoja na Sheikh Muharram Juma Doga na mashekhe mbalimbali walioko katika nchi yetu. Nimesoma kwao na kuleleka kwao katika mambo haya ya kutafuta ilmu ya dini na masomo yetu ya dini. Kilomita takriban 1500 kutoka ndani ya nchi ya Tanzania kufika ndani ya nchi yetu hii pendwa ya Burundi. Ni Qur'ani ambayo imekuleta kuja kuwahukumu vijana 20 ambao watafanya mashindano ya Qur'ani. Ni vipi Sheikh Hashim Madenge amejiandaa kwa ajili ya kukaa katika lazima tutafiti ya mashindano makubwa ambayo yatafanyika ndani ya nchi yetu hii Burundi? Sheikh Hashim Madenge amejiandaa vipi katika mashindano haya makubwa ambayo yanakuja kwa kama vile mkuu? Ahsantum. Nimejiandaa kuja kushirikiana nanyi katika jambo hili vizuri, kwa sababu ni miongoni mwa kazi ambazo tunazifanya kwa muda mrefu. Takriban zaidi ya miaka 10 tunashiriki katika kujaji mashindano mbalimbali, yakiwemo mashindano makubwa ya mabara kule Tanzania chini ya taasisi ya Al-Hikma Foundation chini ya Sheikh Nuruddin Kishki. Kwa hiyo nimejiandaa vilivyo na nimejiandaa vizuri kwa ajili ya kuja kushirikiana nanyi juu ya kuwahukumu na kuwapima vijana wetu 20 ambao watakaoshiriki katika mashindano haya makubwa ndani ya nchi hii. Ni mashindano makubwa ambayo yanafanyika ndani ya nchi yetu hii ya Burundi na yana kauli mbiu ambayo inasema Qur'ani kamba ya mshikamano ambayo ni tiba ya mfarakano. Ni nini ambacho unaweza kusema kuhusiana na kauli mbiu hii ambayo wametuandalia ndugu zetu wa Feza Sermuziki? Kwanza ni mshikamano, tiba ya mfarakano. Kwanza ni wapongeze kwa kauli mbiu hii. Qur'ani ni kamba ya mshikamano, tiba ya mfarakano. Ninachoweza kusema hivi ndivyo Qur'ani ilivyotueleza. Qur'ani imetuambia wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, kwamba shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu, katika dini ya Mwenyezi Mungu moja, na wala msifarakane. Kwa hiyo ikiwa Qur'ani imesema hivyo, na sisi tumeichukua kama kauli mbiu kwamba Qur'ani ni kamba ya mshikamano lakini tiba ya mfarakano, maana yake tumeakisi na tumetafsiri kwa vitendo aya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameieleza, na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie tushikamane, lakini pia iwe ni tiba ya kufarakana kwetu kwa baraka ya Qur'an. Naam, swali langu ni wito wako kwa Waislamu wa Burundi na dunia nzima kuhusu msabaka wetu. Asante. Natoa wito kwa Waislamu wote wa Burundi na dunia kwa ujumla juu ya kuikimbilia Qur'ani, juu ya kuipa nguvu Qur'ani, juu ya kuihamasisha Qur'ani kwa vijana wetu, ili mradi Qur'ani iweze kuhifadhiwa, iweze kusomwa, iweze kufanyiwa kazi, ili tuweze kufaulu duniani na akhera, kwa sababu hili ndio lengo la Qur'ani. Kwa hiyo wito wangu kwa Waislamu wa Burundi, kwanza tushikamane na Qur'ani ambayo ni kamba ya mshikamano, lakini pia ni tiba ya mfarakano. Kwa hiyo tushikamane na Qur'ani, lakini pia tuhudhurie kwa wingi katika mashindano ambayo yameandaliwa yatakayofanyika Jumapili Jumamosi, ili tuweze kupata baraka ya Qur'ani. Huu ndio wito wangu kwa watu wa Burundi na dunia kwa ujumla. Tushikamane na Qur'ani. Naam, tumezoea, tumeshuhudia, tumeona mashindano ya Tanzania chini ya taasisi ya Al-Hikma Foundation, mashindano makubwa. Tumetazama muda ambao wanaahidi wanautumikisha ipasavyo, kuanzia saa 12 asubuhi au saa 1 hadi saa 7 mchana mashindano yanakuwa yamemalizika. Hili linatupa fursa gani au linatupa changamoto gani ambayo tunaungana majaji kutoka Tanzania na majaji kutoka hapa Burundi, kwa kuwa bado hatujazoeana, bado hatujajua mifumo ambayo inatendeka Tanzania au mifumo ambayo inatendeka Burundi. Kuna usawa gani hapa mtafanya ili tuweze kuambatana, tukamilishe huu muda na tuweze kujaji washiriki vizuri inshallah? Shukrani. Uambatano ni kukaa kwa pamoja kati ya majaji wa Tanzania pamoja na majaji wa Burundi, kisha kubadilishana uzoefu kwamba nyinyi mnafanyaje na sisi tunafanyaje, mnawezaje kudhibiti muda kule kwenu, na tunawezaje kukompea
sote wawili ili tuweze kufanya jambo letu kwa ufanisi wa hali ya juu na ndani ya muda husika, ili mradi jambo letu liwe fupi lakini zuri lenye kupendeza. Kwa hiyo tutashirikiana kwa pamoja kwa kubadilishana mawazo kati ya majaji wa pande zote mbili na kubadilishana uzoefu ili tuweze kufanikisha event yetu siku hiyo. Wanahabari ambao tumekusanyika hapa sote tulikuwa tunategemea kama tutawapokea majaji wetu wawili kutoka ndani ya nchi yetu pendwa Tanzania, ambao ni nyie Sheikh Hashim Madenge pamoja na ndugu yako bwana Muhammad Khalifa Juma. Na yetu tunategemea kumuona, lakini sasa tunamuona Sheikh Hashim Madenge peke yake. Sheikh Muhammad Khalifa vipi, yeye hatakuwepo? Asante. Ni kweli safari yetu ni majaji wawili, Sheikh Muhammad Khalifa Juma na mimi Hashim Uthman Madenge, na mpaka jana tumewasiliana, mpaka leo asubuhi tumewasiliana kuwa tunaripoti pale airport yetu ya Dar es Salaam saa 2:50 ili saa 3:50 tuweze kuruka kwa pamoja. Lakini bahati mbaya ikatokea dharura wakati Sheikh Muhammad anafika pale, zile board passengers zikawa zimekwisha. Kwa hiyo ikawa haiwezekani kupanda ndege ambayo tumepanda sisi, badali yake yeye amebadilishiwa ndege, ataondoka na ndege ya usiku ili aweze kuingia kesho hapa Burundi majira ya saa 4:05 asubuhi. Amepata ndege itakayokwenda Ethiopia, kisha kutoka Ethiopia ndio ije hapa Bujumbura. Hii ndio dharura ambayo imemkuta, lakini Sheikh Muhammad yuko njiani na yuko chini ya usimamizi wa watu wa Air Tanzania ili mradi aweze kusafiri usiku wa leo na kuweza kuwasili ndani ya nchi hii kesho insha Allah taala. Naam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, waheshimiwa wanahabari wa TV mbalimbali za Kiislamu nchini Burundi, media mbalimbali, tumekuja hapa mashaallah walillahi alhamdu kama viongozi tukiwa tumeshirikiana na Sheikh Zuberi, Sheikh wetu, mwalimu wetu mpendwa, kwa minajili ya kuja kumpokea jaji wetu, Sheikh wetu, mgeni wetu kutoka katika nchi ya Tanzania, ambaye ni jaji mmoja miongoni mwa majaji wawili ambao tulikuwa tunawatarajia biidhnillah taala. Kwa hivyo amefika salama alhamdulillah Sheikh wetu Hashim Uthman Madenge. Mimi nasema kwa niaba ya waandaaji ambao ni Frères et Sœurs Musulmans, tukiwa pamoja na Sheikh Zuberi na Kiswahili halaka ndugu zetu, ya kwamba jaji amefika salama, tunaye na tunamwambia karibu sana Sheikh wetu. Burundi ni nyumbani, albaitu baituk, wala usiwe na hofu, uhisi kwamba hapa umefika kwa ndugu zako insha Allah taala. Tunakukaribisha sana. Ndio wito wangu ni kwa Waislamu haswa wa jiji la Bujumbura, jiji pendwa la Bujumbura, Waislamu wa Buterere, Waislamu wa Chibitoki, Waislamu wa Kinama, Waislamu wa Bukirasazi, Mutakura, Kamenge, Ngagara, Buyenzi, Buiza, Jabe, maeneo yote Kanyosha kwa Sheikh wangu Sheikh Zuberi Allah muhifadhi, kule Kibenga mpaka Ruziba mpaka Kabezi na wa mikoani pote mikoa ya Burundi, wote tunawaambia Ijumaa mosi ni kikiri kakara, ndio siku yetu ambayo tunakwenda kuwashuhudia vijana wetu 20 ambao wamepita kwenye mchujo wetu, kipi ambacho wametutayarishia katika usomaji wao. Kwa mimi ninawaambia Waislamu ni kuweza kuamkia siku hiyo mapema sana, Ijumaa mosi tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka 2025 katika uwanja wa Buterere jirani na Masjidi Dai, masjidi ya imamu wetu Masudi Wawa. Kwa hivyo Waislamu wote kila sehemu ya jiji la Bujumbura na nchi ya Burundi tuamkie siku hiyo kwenye uwanja huyo mapema. Atakayechelewa nafasi ikiwa imechukuliwa ataketi chini inshallah ni uwanjani ili aweze kupata raha ya Qur'ani siku hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala atufikishe salama na atujalie harakati yetu hiyo iweze kwenda salama pia. Na waalika tu sana wafike kwa wingi inshallah ta'ala.